Yeah, ni kama kahawa, kama dawa. Mnaniita Felix Munda, na kawaida mnajua jinsi ambavyo sisi hufanya, tunaku keep updated na stori zote zinatokea katika eneo la Mlima Kenya ndani ya the FM show. Jina langu ni Kada ya Krimara, and as of right now kuna stori fulani hivi nimeona ni vema nije nayo na tupate kuiguzia hapa ndani ya FM show. Tunaongelea stori kuhusiana na Karen Nyamu na Eddie Deritu. Ileo kupitia ukurasa wake wa kijamii, Karen Nyamu ameachia post fulani ambayo imeweza kuzua mazungumzo kati ya mashabiki wa kwake na mashabiki ambao ni wapinzani kutokea kwake Eddie Deritu, ambaye ni mke mwenza aliyekuwa mke wake Samido wa kwanza. Ila baada ya Samido kutoka kiwazi na kuweza ku acknowledge Karen Nyamu kama mkewe wa pili, Eddie aliweza kuchukua talaka na kuhamia Marekani. Kupitia ukurasa wake wa kijamii, Karen ameandika kwamba yeye anasema ili uweze kuwa mtu na binadamu kamilifu ni uzingatie yale mambo ambayo yanakufanya wewe uwe wewe. Jambo hili likaweza kutrigger conversation kutokea kwa mashabiki wa kwake. Alisema hivi, the privilege of a lifetime is to become who you truly are. Anasema hilo ndilo jambo ambalo pekee Mwenyezi Mungu anaweza kujalia, ndipo uweze kufanikiwa katika maisha yako, kuwa mtu ambaye unapenda kuwa ya. Na dakika chache baadaye akaposti video akionyesha figa ya kwake pale, akisema zile vitu uendelee ukijipata kwa lift peke yako, lol, kuwa model ama dansa hatari na wewe. Kupitia posti ya kwake namuona pale kuna binti fulani alikoment pale akimwambia Karen ya kwamba wewe Eddie Deritu akipost na wewe lazima upost, ni kama tupo semi finals, tunategea finals tuone mshindi ndiye nani. Karen akareply na kusema kwamba huyo mnayemtaja mimi hata alinifungia kitambo, akaniblock kwenye mitandao yake ya kijamii, hivyo huwa sioni chochote anachokipost tokea alipohamia kule Marekani. Labda mua mkini update ama mnanipa mnanitaarifu wakati ambapo anapost ama wakati anaanza kupost, mimi niwe na log out kutokea katika mtandao wa Facebook, nimwachie atawale huko. Hayo ni maneno kutokea kwa Karen, na maneno haya yameweza kuzua mazungumzo makubwa. Je, mbona Eddie Deritu alifikia mpaka pointi ya kumblock Karen Nyamu kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook? Ni nini ambacho hicho hakutaka kukiona ambacho Karen anapost kila kukicha? Kwani Eddie alikuwa katika mahusiano na Karen Nyamu ama ni Samido? Unajua mara nyingi tunatambua ni jambo ambalo hata advisors wakubwa ambao ni relationship coach, jinsi ambavyo wanatambulikana, wakati unatengana na mpenzi wako, kile ambacho wao kuarifu na ukutarifu, wanakuambia mara nyingi ondoka kwenye mitandao ya kijamii, izima barabara zote ambazo unazoweza kupatana na yule mtu ambaye anakuvunja roho. So kile ninaweza sema, Eddie alipaswa kumblock Samido sababu huyo ndio ex wa kwake. Karen Nyamu sio ex wa kwake, na vita itazalia, maana Gasheri amtarajia kwamba ataweza kuachana na hii vita. Yeye ni mtu ambaye the conscience ile ya kusema kwamba yo I give up, hiyo ananga. Yeah, and that's what's up. Unaambiwa ipiganie ndoa yako kwako kama unaona bado inamaanisha kitu kwako. Ila Edi alisema adios mchacho. Tuonane. Akagura nchini Kenya na kuelekea Marekani. Ni hayo kwa sasa. Tungane kwenye video zetu zijazo. This is the FM show. Na mimi ni Felix Mwanda, ukipenda niite Kada ya Kirimara, kana Kada ya Kirinyaga. Noguo twakuretera mohoro mothe makumana mwena wa Mount Kenya. Make sure you subscribe.